We worship you, mighty God. We have no other father like you. We have no other God like you. You are the King and God Almighty. And to you we surrender. We lift your name on high. You are the mighty God. You are the most high God. Blessed is your name. Lifted is your name. Glorified is your name. Unchangeable changer. Unmovable mover. Uncreated creator. Wonderful is your name. Father, we worship you. This morning we exalt you. We surrender before your presence. We surrender before your supernatural, the extraordinary, the miraculous. Lord Almighty, do in our lives what no man can do. Change our stories. Give us a testimony. Para sovina maanda zola kita pa. Leka kusha kapina masa paradosi na nina. La papara sofele meketoshi ya niriba. La papara soketele moshiniri. Rima kapala manzo kotele moshiniri. We worship you, Lord. We worship you, King of Glory. We give you honor. We give you glory. We surrender to you, Lord Almighty. Have mercy on us. Have mercy on us. Have mercy on us, Lord. Bwana tuone huruma. Tunashuka mbele ya mkono wako wa neema. Mbele ya macho yako ya rehema. Tunaomba kibali Bwana. Naomba kukubalika. Naomba msaada wako. Naomba sauti yako ikanene nasi. Kwa njia ya upole Bwana. Zungumza nasi Jehova. Nena nasi Baba. Tuwezi bila wewe. Sauti yako tunaipenda. Zaidi ya yote Baba. Nabaki kuwa yawe. Alfa na Omega. Ubati ukikamwe. Zaidi ya yote. Unabaki kuwa Mungu. Alfa na Omega. Ubati ukikamwe. Zaidi ya yote Yesu. Unabaki kuwa Mungu. Jehovah Elohim, Jehovah, unabaki kuwa vile ulivyo, unabadilisha lakini haubadiliki. Wanadamu wakibalika, unabaki kuwa Mungu. Wanadamu wakishindwa, wewe haushindwi. Wanadamu tukilemewa, wewe haulemewi. Tukilinganisha na nani Bwana? Haulinganishi na chochote Baba. Haufananishi na chochote Bwana. Wewe ni Mungu. Uncomparable God. Tukulinganisha na nani? Majina yote mazuri ni yako. Ukuu na matendo yote ya ajabu ndio wewe unatenda. Bwana tunakuinua asubuhi na mchana wa leo. Tunaomba msaada wako. Hakuna mtu aliweza bila wewe.
Abraham nwe ulimusaidia, Yakobo nwe ulimusaidia, Isaka nwe ulimusaidia, Daudi nwe ulimusaidia, manabii wote nwe uliwasaidia, wafalme nwe uliwasaidia, mitume nwe uliwasaidia. Nasi tunaomba kusaidiwa Bwana. Kazi haiwezi kuwa rahisi pasipo kusaidiwa na wewe. Hakuna hata mmoja anaweza akajipiga kifua akasema ya kwamba anaweza pasipo wewe Bwana. Tunaomba kusaidiwa na wewe. Kazi hii sio rahisi. Kuna milima, kuna mabonde, kuna mashambulizi ya maadui, kuna mashambulizi hata ya marafiki, lakini Bwana ni wewe unaweza ukatusaidia. Tunajisalimisha kwenye mkono wako wa nguvu. Umesema ya kwamba tunyenyekee katika mkono wako wa neema. Bwana utatuinua wakati unaostahili. Tunaomba sasa masaa ya asubuhi kama haya, Bwana ukanene nasi, kanene na yule mhuduma, kanene na yule kiongozi, kanene na mtu ambaye anasikia anahitaji kusaidiwa na wewe. Bwana ukatufundishe siri za ufalme wako, ukatufundishe siri za kutembea na uwepo wako, ukatufundishe siri za kukalisha neema katika jina la Yesu Kristo. Tusamehe dhambi na makosa, ibada hii ipate kibali, madhabahu haya yakubalike, maombi yetu yakubalike, sauti zetu ziwe manukato, sauti zetu ziwe sadaka, hata matoleo yetu yakupendeze. Chochote tunafanya kwa haya madhabahu kilete utukufu kwako Bwana majeshi. Oh my Father, we surrender to you. You are the God Almighty. Unto you we fix our eyes. Tunatazama kwako Bwana. Huko ndiko kunatoka msaada wetu. We thank you Lord Almighty. We welcome your spirit, welcome your glory, welcome your supernatural, welcome your angels to take over this atmosphere. We sanctify atmosphere with the blood of Jesus Christ, and we decree and declare breakthrough in everything in the name of the Lord Jesus. We silence every power of discouragement. We silence every powers of darkness, every demonic prophecy against our ministries, against our calling, against our assignments. We silence those demonic prophecies in the mighty name of Jesus. We bring down every evil altar that has been erected against our shining new evil altar. Hear the voice of the Lord. We break you in the name of Jesus. Mother power must be inuliwa kinyume na wateule, kinyume na watenda kazi. Tunazibomoa, tunazinyamazisha masauti ya mazo zinalalamika wakati watu wako wanainuka. Tunazishusha chini kila mawazo ambao imejinua kinyume na elimu ya Kristo, tunaishusha chini katika jina la Yesu. And we decree and declare, we are the light of the world, we are the salt of the earth. And Lord Almighty, we decree light in every area. Tunatangaza mwangaza, natangaza sisi ni chumvi, na kila mahali ambapo hakuna ladha, tunaachilia ladha, tunaachilia ladha, tunaachilia ladha, naachilia mwangaza. Let there be light, let there be light, let there be light, let there be light in our families, in our ministry, in our businesses. Let there be light, let there be light, let there be light in the name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Blessed be your name, glorified be your name. In Jesus' name we pray, trusting and believing. And someone say amen. Someone say a better amen than your neighbor. Amen. You can celebrate Jesus and the Holy Spirit. Hallelujah. We can celebrate our Father in heaven. Hallelujah. Finally, you can appreciate your neighbor. Mtu aliye karibu na wewe, mpigie makofi mazuri. Hallelujah. Amen. God bless you so much. You can have your seat in the presence of the Lord in Jesus' name. Allow me to share a word with you briefly, but a very powerful word in the name of Jesus. Amen. Last week we handled 3 demonic loopholes ambazo shetani wanafanya ili ateremshe mtu alikuwa anainuka. Amen. Amen. But today I want to talk about something else different. I want to talk about the mystery of humility, ama the rising power of humility. The rising power of humility. The rising power, ama nguvu za unyenyekevu zenye kuinua. Amen. Amen. This is the ability to be without pride or arrogance. What is humility? I'm trying to define humility. I want to be brief because
najua naongea na mtu ambaye amejipanga kupokea ili neno. Amen. Either hapa ama kule nyumbani. Amen. What is humility? Humility is the ability to be without arrogance or pride. Remember, last week we dealt with a very serious issue about a loophole of pride ambao shetani anaweka ndani ya mtu ambaye alikuwa anainuka and all of a sudden anamshusha. Mm-hmm. Kwa hivyo leo nataka kuongea kitu kingine ambayo inaweza ikainua mtu. There is a way you can rise without struggle. There is a way you can make it in ministry without kululu kalala. Mm-hmm. Amen. Amen. So, humility is the ability to be without pride or arrogance. Arrogance is a condition, is a character whereby you cannot be cautioned, you cannot be corrected. You feel you are Mr. O and Mr. I know and Mrs. I know everything. Mm-hmm. So humility is the opposite of that. Uh-huh. What is humility? This is when you have the opportunity to be proud, but you still don't show your pride. This whereby you have the opportunity to manifest pride, but you still don't manifest pride. Yet ni ile hali ya kwamba uko na what it takes to be proud. You have the chance, you have the opportunity, you have the platform. Unaweza kuonyesha watu I'm better than you guys, but you still remain humble. Mm. Amen. Amen. So humility ni hali ambayo inakuwa ndani ya mtu, ndani yake anasikia I can outshine all these people. Lakini kitu kingine ndani inamwambia no, it is not time for that. Relax. Just remain humble. Amen. Amen. Now this is the greatest gift. Actually, humility is a special gift. Inaingianga ndani ya mtu na inaanza ku grow. The more ina grow, the more huyo mtu anajipata anaendelea kuinuliwa na Mungu na ajui. Amen. Amen. God has never used any proud man or woman in the Bible. Hakuna mahali katika Biblia Mungu amewahi akatumia mtu mwenye kiburi. Hakuna mahali katika hii dunia, sasa hata tutoke kwa Biblia, hii dunia hakuna mahali Mungu amewahi akatumia mtu mwenye majivuno. Mm-hmm. Always huwa anaangalia the humble, the meek in the earth. Amen. In the book of Numbers chapter 12 verse number 1-3, God has never used any proud man or woman. Mm-hmm. Either in the Bible, even this existing world. It is humility that generates the rising power. Mm. Humility generates the rising power. Mm. Roho ya kujenyekea ndio inaweka nguvu ya kuinua. Nguvu ya kuinua. Numbers chapter 12 verse number 1-3, tunasoma incidents moja ambayo ilitokea katika Biblia. And this man by the name Moses, God testified about Moses. Mm. Na Mungu hakuongea kuhusu vile Musa aliua wa Misri. Mungu hakuongea kuhusu vile Musa alikuwa anachunga kondoo vizuri. Mungu hakuongea kuhusu vile Musa alipigana na Farao. Mungu aliongea one thing ambayo ilimpendeza. There is something that attracts the attention of God in us as human being. Mm. Kuna vitu zinavuta Mungu katika maisha yetu. Na one of the things is being humble. One of the things is being humble or employing the dimensions ama the gift of humility. Amen. Numbers chapter 12 verse 1-3. Kisha, Miriam na Aroni, walianza kumsema vibaya Musa, kwa sababu ya mwanamke mkushi aliyekuwa amemuoa. Wakasema hivi. Wakasemaje? Kwani Mwenyezi Mungu anazungumza na kumwangazia Musa peke yake? Je, hajazungumza nasi pia? Mwenyezi Mungu alisikia maneno haya. Endelea. Musa alikuwa mtu mnyenyekevu kuliko watu wengine wote waliokuwa duniani. Musa alikuwa nini? Mnyenyekevu. Wewe ni kama unasikia vile Mungu amesema. Isipokuwa ama ijapokuwa Miriam and Aaron, they saw themselves better than Moses. Lakini Mungu alisense kiburi ndani ya hawa watu wawili. Na akasema ya kwamba hata kama Musa kuna makosa amefanya, there is one thing I like about Moses. Ameoa mwanamke ambaye astahili kuolewa na Waisraeli ama Waebrania. Lakini kuna kitu mimi napenda hata kama amekosea. Napenda vile Musa ni mnyenyekevu. Amen. Biblia yangu inasema hivi, Numbers chapter 12 verse number 1-3. I'm reading from my NIV version.
NIV. Miriam and Aaron began to talk against Moses because of his Cushite wife. For he had married a Cushite. As the Lord spoken only through Moses, they asked. As in he also spoken through us, and the Lord heard this, and the Lord heard that conversation. There is a way God can fight for you. Amen. Amen. They were speaking against Moses. Moses was not aware. Hata Musa hakuwa anasikia kile wanasema. But Musa alikuwa na roho moja, verse number 3. Now Moses was a very humble man. More than humble. Sikia vile mbili anasema. Now Moses was a very humble man. More humble than anyone else in the face of the earth. Mm-hmm. Yani hii dunia Mungu hataki watu wanajiinua. Anatafuta mtu mwenye nyekepo. Akipata mmoja dunia mzima, anaweka urithi wake ndani yake. Amen. There is a way we can carry God, brothers and sisters. Mm-hmm. Unaweza ukabeba Mungu hata watu wanashangaa. Huyu mtu Mungu anamtumianga namna gani? Lakini kuna vile moyo wako unajua kubondeka mbele za Bwana. For you to carry God, you don't need to be proud. For you to carry God, you need to understand the secrets of humility. Amen. Hallelujah. Amen. Musa alifanya very terrible mistake. Alioa a Cushite wife. Na walikuwa wameambiwa, never marry a foreigner. Marry people from your own nation. Musio mtu wa kutoka nje. Hiyo ni makosa ingefanya Mungu atandike Musa. Lakini kuna kitu kilikuwa ndani ya Musa. Mungu anasema, in all the earth, there is no humble man like Moses. Uh-huh. I pray for you in the name of Jesus. Amen. May you receive the gift of humility. Amen. You need humility to carry the gift of healing. Uh-huh. Unahitaji humility Mungu akutumie kwa prophetic. Amen. Unahitaji humility Mungu akutumie kama kiongozi bora. Amen. Sema napokea roho ya unyenyekevu. Napokea roho ya unyenyekevu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moses was the most advantaged by the anointing. Mungu angetumia watu wengine lakini aliangalia na, I just want a man who is broken before me. A man, a woman who can broke, who can break in my presence. Kwa hivyo akaona Musa. Na ndio maana alimweka mafuta. Usione kama ilikuwa a simple deal kukabiliana na Farao hiyo miaka yote mpaka atoe wana wa Israeli hapo. Na Mungu anamwambia, I know Farao moyo wake utakuwa mdogo ama utakuwa mororo, atakuwa na moyo mgumu, lakini I just love you because you are a humble man. I'm going to use you. Amen. God is about to use you in the name of Jesus. Amen. Kunyamazisha Farao kule umetoka. Aha. Ama kule unaelekea. Aha. You need the gift of humility. Amen. May it come upon you in the name of Jesus. Amen. The more God uses you, the more you humble, the more humble you become. Nimekuja ku realize of late ya kwamba vile watu wanatumika na Mungu na wanarealize Mungu amewatumia, ndivyo wanaendelea kuwa humble. Na vile watu hawatumii na Mungu ndivyo wanaendelea kuwa na kiburi. Mm-hmm. Amen. Amen. Do you know what humbles us? Juzi nilikuwa napatia mke wangu testimony jana. Nilitoka hapa nikaenda Mtito andai na pikipiki boda boda. Alafu nikasema nataka mimi nijifundishe kupanish mwili wangu usije ukawa na kiburi, nijione mimi ni bora kuliko watu wale wengine. Mm. And I decided to walk from Mutituandai to this place. Amen. Nilikuwa na pesa kwa mfuko, ningelipa hata taxi, lakini nikasema nataka nimalize kiburi. Nilikuwa nakutana na watu pasa hii una boda boda, namwambia eh, niko sawa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wengine akiwa na 500 anataka apande atuonyeshe ako majuu ako na pesa. No, that way you cannot carry God. Maandiko inasema kule mutakanyanga, some areas you cannot control unless you tremble over that place. So saa ingine unajinyima hiyo luxury life watu wako nayo, na unaambia mwili wako there are things I need to do. Niko na mafuta, hata ningeambia mtu nibebe na nikose kumulipa na akose kunifanyia kitu maana niko na anointing. Lakini nikasema I want to humble myself. Amen. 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 Nilitembea hata nikafika nikamwambia, imagine nimeoa kutoka mtoni, akashangaa. Amen. Amen. Walking, kwa nini? Nilikuwa nataka tu hivyo. Yaani kiburi ateremuke. Unajua kuna vile unaweza tumiwa na Mungu na uanze kujiona you are better than us. Mhm. Uanze kuonanga wewe ni kama unalalanga kwa Mungu. Mhm.
Kwa hivyo sisi wengine ni useless. Na kuombea roho ya unyenyekevu. Amen. The only ladder to rise higher is through humility. Amen. Ukitaka kuinuliwa na Mungu jifundishe kunyenyekea. Amen. Number one, what is the advantage of humility? Humility brings protection and preservation in hard situations. Humility brings protection and preservation when you are in hard situations ama in hard times. 2 Samuel chapter 22 verse 28. Anasema ya kwamba you save the humble, but the eyes, but your eyes are on the law, on the haughty to bring them low. You save the humble. That word is save pale, ayongei kuhusu salvation ile ya kupokea Jesus, inaongea kuhusu deliverance. Anasema huwa anamkomboa mtu mwenye kunyenyekea. Lakini yule akona kujiinua huwa anamteremusha. 2 Samuel 22 verse 28. 2 Samuel 22 verse 28. Wewe awaokoa walio wanyenyekevu. Ndio hiyo, huwa anawaokoa. Anawatoa katika mikono. If you want God to fight for you when you are silent, teach yourself to be humble. Amen. Musa hakuwa anaongea, lakini kwa sababu ya humility Mungu alimtetea. Na ukisoma hiyo Numbers, tumesoma chapter 2 verse 1, ukiteremka hapo chini, walipigwa na ukoma kwa sababu ya kupiga mtu ambaye ako na gift of humility. Hivyo ndivyo huwa tunashinda vita, wapendwa. Sometimes unaweza ukakosea mtu na ukue kabisa umemkosea na ako na everything to accuse before the Lord. Lakini Mungu akiangalia ndani yako akute ni kweli ulimkosea, lakini you are humble, atakutetea. Amen. Atakutetea. Amen. Hata wachawi wanaweza shikana elfu maelfu ya maelfu, lakini because you have humility in you, Mungu anawapiga ukiwa umenyamaza. Amen. It brings protection and preservation. There is a difference between protection and preservation. Preservation ni ile hali ya kuwekwa kwa level fulani for a long period of time. They wanted Moses not to be their leader, lakini Mungu alimweka kwa sababu ya humility. Humility ilimsustain. Amen. Amen. What will sustain you from the level ama in the level that you are in is humility. Kile kitakusustain na kile Mungu amekuweka ndani yako ni humility ile uko nayo. Amen. Protection utazuiliwa usipigwe, lakini preservation is about sustenance. Kukalishwa kwa hiyo kiwango. Amen. May God give you the gift of humility. Amen. May Jehovah God preserve you. Amen. I say may God protect you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Number two, advantage of humility. Humility exempts one from punishment. It exempts. Huwa inakufanya unakuwa exempted from punishment. Vitu sinafanyika, watu wanapigwa, lakini because of humility in you, you are exempted. What is to be exempted? It is to be taken out of. To exempt is to take out of. Kutoa katika ndenja. 1 Kings chapter 21 verse 29. When Ahab noticed that he had exalted himself against God, he chose to humble himself and he obtained mercy. Ndiyo hiyo tunasoma 1 Kings 21 verse 29. Have you noticed how Ahab has humbled himself before me? Ahab alikuwa mfalme ambaye hakuwa anapenda watu wa Mungu. Ndiye alifanya manabii wa Mungu wa uao akiwa na mke wake Jezebel. Walikuwa against God. Lakini the moment Ahab alirealize ya kwamba I am fighting against God, he went ahead and humbled himself before God. Amen. There is a way you can exempt yourself from punishment. Unasikia hapa mimi nimefanya makosa, nimemkosea Mungu. Now that was the secret of David. Alipojua nimekosea Mungu, alikuwa anakimbia on his knees. Amen. He humbled himself. So, anasema ya kwamba, have you noticed how Ahab has humbled himself before me? Because he has humbled himself, I will not bring this disaster in his day, but I will bring it on his house in the days of his son. Kuna kitu kinaweza fanyika nyumbani kwenu. Na kikafanya Mungu akakasirika sana. Kuna kitu kinaweza fanyika in this church na ikafanya Mungu akakasirika sana. Lakini akipata mtu ambaye anaweza aka humble himself or herself,
anaweza akamu exempt from punishment. Amen. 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 Hebu nisomee Kiswahili nasemaje? 1 Kings 21 verse 29. Umeona jinsi Ahabu. Na huyo ni Mungu anatoa testimony. Umeona jinsi Ahabu alipojinyenyekeza mbele ya Mungu. After realizing ya kwamba ukisoma hapo nyuma 18 17 16 ndio walikuwa wanaua manabii hapo nyuma 1 Kings. Lakini hapa akafika mahali akagundua after Elijah kuja na kuprove ya kwamba wako na Mungu wa ukweli. Ahabu hakuendelea kupigana, he humbled himself. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu ya kunyenyekeza mbele ya Mungu, maana Mungu alikuwa ameamua mtu yote atamwaga damu ya nabii, nitapigana na yeye na mpaka uzao wake wote. Mm-hmm. Sasa kwa sababu huyu jamaa alijua hii vita inakuwa kali, akageukia Mungu akanyenyekeza. Mungu akamwambia, "Hii kitu nilikuwa nimeamua kupigana watu wa kwako. Sasa sitapigana wakati wako, lakini wewe ukitoka nitapigana na watoto wako." Amen. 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 Sema, my Father, my God. My Father, my God. Touch, teach me about humility. Teach me about humility. Give me the spirit of humility. Give me the spirit of humility. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Endelea malizie. Basi. Aha. Kwa kuwa amejinyenyekeza. Sitaleta yale maangamizi akiwa hai. Because he has humbled himself, I will not bring this disaster in his time. But I will carry it forward to those who will come after him. Yani hakuna kitu kibaya huku kama kujiona uwezi ukanyenyekea kwa Mungu. Unaweza ukakosa kunyenyekea kwa watu. Lakini teach yourself to humble before God. Amen. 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 There is a way, kuna vita utawachana nazo tu because of that. Zitakuwa transferred to another generation. Number three, and advantage of humility. Humility brings divine guidance. Anybody who is humble, God will guide that person. Hata physically, hata tutoke huko kwa Mungu sasa. Kuja hapa, ukiona mtu mnyenyekevu na ananyenyekea wakati unamfundisha, utapenda sana kumuonyesha vile mambo inafanyangu. Uh-huh. Lakini ukiona mtu anamwambia twende hivi, anaenda hivi, utasikia hautaki kumsaidia. Mm-hmm. Lakini when you get an humble person, it is very easy for you to keep on teaching that person, to keep on guiding that person. In the book of Psalms 25 verse number 9, it is a humble person who can accept to be instructed and directed. But the arrogant and the proud, they cannot accept to be directed. They cannot accept to be taught. Mm-hmm. Psalm 25 verse 9 in Asema, he guides the humble in what is right and he teaches them his way. So Mungu akirealize you are a leader in the church. Mm-hmm. You are a pastor in the church. You are a leader in HBC. You are a leader in praise and worship. You are a leader somewhere. And then you have the gift of humility. He will come to teach you his ways. Amen. There are ways of God. And the ways of God leads to eternal life. Amen. But the ways of men. Maandiko mazia penzi ayone katanzio medho ni mamu. Inu mumino kilewa ayone nyao. Niki kununu mundusumu lete okanye wangai. But the humble, God directs them. He leads them to his ways. Na Mungu akikuongoza to his ways, no human being can stop you. Amen. I pray for you in the name of Jesus. Amen. May you be baptized with the spirit of humility. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Psalm 25 verse 9 Kiswahili. Uongoza wenyekevu katika uadilifu. Mungu aongozi wenye kiburi. Huwa anaongoza wanyenyekevu katika njia zake. Naam. Wafundisha au njia yake. And he becomes their teacher. And when God becomes your teacher, believe me, there is no exam of life you can fail. Hakuna mtihani ya maisha utaanguka if Amen. God is your teacher. Amen. And what can make God to be your teacher is the gift of humility. Amen. Angalia mtu mwambie, you need humility. You need humility. For you to rise. For you to rise. And to conquer. And to conquer. The exams of life. The exams of life. Number four, advantage of humility. Leo sitaki kuongea sana because I know kuna mtu hii message itambalisha maisha yake kabisa. Amen. Humility brings sustainability into the anointing and grace. It is humility. Inafanya ukae kwa upako ama kwa level ile Mungu amekuweka na ukatalia hapo bila kushuka. In the book of Psalm
147 verse number 6. The Lord sustains the humble, but cuts the wicked to the ground. The Lord himself sustains the humble. Kama ni Mungu amekuweka kwa hiyo level amekuweka, and you remain to be humble, he will sustain you in that level. But if men have taken you to that level, mwimbaji aliimba akasema, ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini, ukiinuliwa na Mungu juu, utakuwa juu. Cha mwanadamu kitadundanda, cha Mungu lazima kana na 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 na. Yani alijua ya kwamba, if men are going to lift you, men will drop you. Amen. But if God is going to raise you, he is going to sustain you up. Amen. If God has taken you to that level you are in today, may he sustain you in that level. Amen. Kama Mungu amekupatia neema, akukalisha kwa hiyo neema forever. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Psalm 147 verse number 6. Na huyu ni Daudi anasema, the Lord sustains the humble. Unajua, David was learning from Saul. There are mistakes you can learn from the people who are close to you. Kuna vitu unaweza ukasoma kwa wale watu wako karibu na wewe. Ukiona alijiinua akashushwa, ustahili kufanyia hiyo. Unastahili kusema, I will not use that method. Amen. I'll use another method. Amen. Kama alitumia hiyo akashuka. Daudi aliona Sauli vile alikuwa anafanya. Aliinuliwa na watu, because walienda wakasema, we want a king. Na Mungu akauliza, who do you want? And they said, we want Saul. The same people walimteremusha. Maana ukiinuliwa na watu watakushusha, ukiinuliwa na Mungu utabaki juu. Amen. He sustains the humble, but he casts down the proud, ama the wicked. Amen. Pride is a result of wickedness. Proverbs chapter 3 verse 34. Proverbs chapter 3 verse 34. He mocks the proud, the proud mockers, but shows favor to the humble and oppressed. Proverbs chapter 3 verse 34. Proverbs 3 verse 34. He mocks the proud mockers, but he shows favor. So if you want to have favor before the Lord, have humility. Amen. Mungu akikupenda kwa sababu ya humility, hata tukuchukie ni kazi ya bure. Amen. Angalia mtu mwambie, hata ukitumika na Mungu, nyenyekea. Nyenyekea. Utapata kibali. Utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There are people when God uses them. Na mimi nimeona na waumbii. Akifanikiwa tu asonge mbele yako na mlianza pamoja, anaanza kuona wewe ni useless. Naona wewe ni bule. Hata anaweza akakanyanga wewe kichwa. Nilisikia testimony hii wiki, kuna pasa nilikutana naye mahali. Akaniambia, so and so alikuja hapa, na alipofika hivi hapa kwangu nikampatia kitu. Kitu ya kwanza kuniambia, alianza kuniambia, wachungaji, na sasa tukae maisha ya utakatifu sana. Na kwa sababu tukikosa kukaa maisha ya utakatifu hatutapata pesa. Sasa tunaongea mtu amenitumia pesa. So alikuwa na condemn mwenzake kwa sababu mwenzake hana kitu. Sasa anasema anataka kumuonyesha hii pesa amepata kwa sababu ya utakatifu wake. No. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No. The blessing that you have, it is not because of your righteousness. Na ingekuwa ni utakatifu wako, my friend, hakuna vitu tungekuwa nazo hii dunia. It is by the mercy of the Lord. Amen. Tungehesabiwa makosa yetu one by one. Hata wengine hatungepumua. Oxygen ingekatwa yenyewe. Amen. So alikuwa anajaribu ku downlook. Huyu mwingine kwa sababu anakaa kwa madeni, na yeye kwa sababu ametumiwa pesa, sasa anataka kumuonyesha huyu mwingine asipati pesa kwa sababu yeye si mtakatifu. Si utakatifu inatufanya tubarikiwe. Amen. Amen. Ni favor. Ukipata kibali kwa Mungu imetosha. Amen. Anasema ya kwamba he mocks proud mockers, but he shows mercy to the humble. Amen. May you receive mercy
Amen. By the gift of humility. Amen. I say, may you receive mercy from God. Amen. May you receive favor from God. Amen. May you receive grace from God. Amen. Because of the gift of humility. Amen. Someone say, my Father, my God. My Father, my teach God. Teach me how to be humble. Teach me how to be in humble. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Humility commands favor. Mm-hmm. Isaiah 66, verse number 2, part B. Isaiah 66, verse number 2. Nataka soma part B. These are the ones I look on with favor. Those who are humble and contrite in spirit and who tremble at my word. These are the ones I look on with favor. And it is those who are humble and contrite in spirit. Wale ambao ni wanyenyekevu na wenye moyo wenye kubondeka. Mimi huwa na watanzama. Amen. Na jicho la huruma. Amen. Na jicho la kibali. Amen. Inasemaje Isaiah 66 verse number 2. Lakini. Ninacho jali mimi. Huyu ni Mungu anasema. What I care. No, it's not about how you are better than others. What I care most. Ni mtu mnyenyekevu. Ninacho jali. Si ukue hiyo category ya watu ambao Mungu anawajali. Mm. You are not connected today. I'm connected. Maybe I'm talking to somebody who is watching all over. I pray for you in the name of Jesus. Amen. May you be considered to be the better person. Amen. By God because of your humility. Amen. Ninacho jali mimi ni mtu mwenye unyenyekevu. That means hiyo scripture peke yake inamaanisha there are people who God does not care about. But there are people God cares about. Amen. Kuna watu Mungu ajali na kuna wengine anajali. Kama unataka Mungu akujali. Amen. Kuwa mnyenyekevu. Amen. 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 Na nimekuambia to be humble is when you have opportunity to show your pride but you cannot show it. Mm. Hallelujah. Amen. Uko na nafasi ya kujionyesha you are good. You are better. You know more than us. Lakini bado unakaa ni kama haujui. Mm. Ninawajali wanyenyekevu. Eh. Lakini mimi ninachojali, lakini ninachojali mimi ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto. Mtu anayetemeka sikiapo neno la. Yaani if you are humble utakaa mtu wa kujuta. Mm. Maybe nimekosea Mungu. Yaani utakaa mtu wa unajua Biblia inasema acha ninguzie hata kama sijui ni wapi kuna watu wawili walienda kanisani kuomba na mmoja alikuwa sijui alikuwa kiongozi wa kanisa ama alikuwa lakini alikuwa anaomba akisema oh Mungu mimi si kama haka kamutu haka mimi natoa fungu la 10 mimi hata naomba mara 3 kwa siku mimi hata nafunganga haka hakafungangi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pride inafanyanga mtu akienda kwa Mungu badala ya kuomba kwa unyenyekevu na kujuta maybe nilikosea Mungu inafanya aanze ku accuse wengine lakini mtu mnyenyekevu aka kama mtu nao alikuwa kanaomba kanasema Mungu mimi ndio mwenye dhambi dunia mimi nimekosea mimi nimefanya na maandiko yanasema aka kalijiambo ndiko kaliinuliwa. Amen. Watu mwingine alikuwa anasema natoa fungu la 10 that means hata kutoa fungu la 10 it does not guarantee ya kwamba Mungu atakufavor. Mm-hmm. Amen. Amen. Iko na advantage yake lakini it is not a sure guarantee ya kwamba God is going to care for you. Anasema ninawajali wanyenyekevu wa moyo na wenye moyo wa kujuta. Mm-hmm. Amen. Amen. Inua mkono sema baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu. Nifundishe kunyenyekea. Nifundishe kunyenyekea. Mimi nataka kuinuka. Mimi nataka kuinuka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Are you learning something from those scriptures? Yes. There is a way unaweza kaa bila kusikia vita, bila kupigwa na mapepo, hata wachai wanashughulikia lakini there is a preservation and protection. Just because you know how to humble yourself. Mm-hmm. Na ukifika kwa Mungu, unaanzanga na kujuta. Maybe, ile kusema nilisema Mungu nilikosea. Maybe, ile kitu nilifanya nilienda beyond. Maybe, iyo moyo wa kujuta anasema, I care such kind of people. Na wajali watu wa aina hiyo. Mm-hmm. Malizia.
ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto. Mtu anayetemeka asikiapo neno langu. Mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Mimi najali mtu aina hiyo. Kuna watu hata Mungu akiongea hawastishi, hata hawasikiangi kama ni Mungu. Hata ukiwaambia Mungu ameniambia nikwambie hawastukangi. Lakini anasema ninawajali watu wa aina hiyo. Wanaposikia neno la Mungu wanasema wow, God is talking to me. Wanashuka chini. Amen. May God give you such a spirit. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Number 6 and the advantage of humility. Ninaenda mpaka number 8 and have to malizia pale. Humility brings promotion. Anyone who rises by pride falls by it, but anyone who rises by humility is sustained by humility. Matthew 23 verse number 12. For those who exalt themselves will be humbled, and the humble will be exalted. So if you want to be promoted in matters of spirituality, and you know when you are promoted in the spiritual realm, in the physical it comes automatically. Amen. So if you want to be promoted in the place of your work, wale munaajiriwa, please, huyo boss wako nyenyekea kwake. Huyo mtu anaweza akafanya usonge mbele ama ushuke chini. Wale tunatumikia Mungu hapa, be humble to the people who are ahead of you in matters of leadership, in the matters of hierarchy. If you humble yourself to those guys, you are going to be lifted even far above from above them. Amen. Utainuliwa zaidi yao. Matthew 23 verse number 12. Anayejikweza atazushwa. Atashushwa. Na anayejishusha atakwezwa. Yaani huku kwa Mungu is the other way. Wale wanakuja na ile inaitangwa karika la vitae. Karika la vitae inaitwa hivi ama ni karika la vita. Vita, the E is silent. Yeah. Karika la vita. Kisungunde mtu amedesha wangu hivi. Karika la vita. So useme vitae. Vitae ni the E is silent. Amen. Amen. Ni kama wale wanasema the lamb of God. Lamb. See lamb. The B is silent. Wanasema the lamb of God. See dio mwalimu. Kisungu. Nisaidia na comb. See comb. The B is silent. Wanasema nisaidia na comb. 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 Silent was. Tunaendelea kusoma kizungu na bado tunasoma ministry. Amen. Anaweza asifiwe. Amen. So kwa Mungu you don't need a curriculum vita for you to qualify. Anaangalia if you curriculum vita ya Mungu ni humility. Mm-hmm. Ukijishusha aki atakuinua. Amen. Huku duniani lazima uende na 10 years experience. Ya hiyo ndio uajiriwe. Lazima ukuje ulisomea wapi, ukamaliza na ulipata nini? Sasa kwa Mungu si hivyo. Humility ndio inakufanya una qualify. Amen. Di unaona anapenda kuchukua watu walikuwa anakaa useless tu. Anawaleta huku mbele wanaanza kutuhudumia. Maana yeye anaangalia anga the humble. Amen. And then he exalts them. Amen. James chapter 4 verse number 10. James 4 verse 10. May God give you the spirit of humility. Amen. Humility will make you to rise without struggle. Itakufanya uinuke bila hata kampeni ya mtu. Niliona wakati our president and our former president walienda kanisani, hati wakapiga magoti wakaombea, watu wakaongea. Lakini unaona hiyo kunyenyekea nilifanya wainuke na muna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hao watu unaonanga wanapenda kushuka. Hao ndio watu Mungu huinua. Amen. Lakini usidanganywe pia na the physical humility. Kuna watu wanakuinamianga hivi lakini kwa kiroho wamesimama. Unaona anapiga magoti hapo lakini amesimama miguu miwili. Hata kuna wengine unaona anakusalimia na mkono anaongeza hivi. Lakini hapo kiroho anakukomba hivi. So we are not talking about this physical thing. We are talking something from in you. Amen. Inatoka ndani yako. Amen. Unaweza shake pasta hivi ukiwa umesimama lakini ndani ya moyo wako umepiga magoti. Hiyo ndio humility. Amen. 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 Unaweza kaa mbele ya watu unakaa hivi unajionyesha ni kama lakini ndani yako you are a very broken man. Amen. A very broken woman. Amen. James chapter 4 verse number 10.
Nyenyekeeni mbele za Bwana. Nyenyekeeni mbele za Bwana. Naye atawainueni. Naye atawainueni. Do you know for God to give you the gift of deliverance? Unajua deliverance? The gift of casting out demons. Performing miracles, signs and wonders, prophesying. Huwa anakupima na humility. Amen. Ukirudi hapo nyuma hiyo umesoma, I think chapter 4 verse number 7, hiyo James ama verse 6 hapo inasema submit yourselves. You cannot submit if you don't have humility. Uh-huh. Amen. Amen. Anasema submit yourselves unto God. And then after submitting, resist. Uh-huh. So wengine wanaanzanga na kuresist and they have not yet submitted. Mm-hmm. Na hiyo nilifanywa na sons of Sceva. Mm-hmm. Waliona Paulo wanatoa mapepo wakaja kumwambia tu ninawakemea katika jina la yule Mungu anahubiriwa na kina Paulo huko. Na mimi kawaambia no, we cannot sense humility in you guys. Uh-huh. What we are sensing is pride. Mm-hmm. Na wakararuliwa, walikuwa wamejinua wakashusha wakatoka, walitoka na manguo wakarudi bila manguo. Uh-huh. Amen. Amen. So nasema nyenyekeeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya atawainua. Sisi hatuinuangi watu, ni Mungu anainuanga watu. Amen. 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 Watu wakikuinua, believe me, watakushusha. Uh-huh. Lakini ukiinuliwa na Mungu, hai utakaa juu forever. Amen. Basi, jiwekeni chini ya Mungu. Mm-hmm. Pigeni ibilisi naye atawakimbia. Jiwekeni chini ya Mungu, si juu. Chini. That is humility. Submission and humility goes hand in hand. The fruits of humility are evident. Ukiwa na humility ndani yako, number one tutaona ukiwa na patience na watu. Mm-hmm. Mtu unavumilia watu. Mtu unavumilia watu. You unajua naonanga watu wanataka sana kukua pastors. But you cannot become a pastor if you are not called to be a pastor. Mm-hmm. And nobody can make you to be a pastor. Mm-hmm. Actually, to be a pastor is more difficult than becoming a prophet. Mm-hmm. Amen. Amen. Pasa ndia anaitango mchungaji. Anachunga kondo nzuri, kondo maya, zile zigonjeka, zile hazina migu, zile hazina macho, zile hazina macho, anachunga zote. Mm-hmm. Amen. Amen. So, huyo pasa lazima akuwe na gifti inaitangwa ya patience, na inaletangwa na humility. Amen. Hautavumilia kondo aina mugu, unapeleka ngombe kukula na huko savo, na inatembea tu pole pole na zingine zisha chukua kona. Lazima ukuwe na patience nayo, uisukume mpaka umfike kule kuna hizo zingine. Mm. Patience. It comes to the humble. Amen. Namba ya pili, hapo mbele, iko pale, hiyo scripture alikuwa anasoma. Gentleness. Gentleness. Gentleness, unapigwa, unashamuliwa, lakini unakaa ni kama hakuna kitu inaendelea. Na unajifanya tu. Nilikuwa napatia mtu mwingine story ya mtu mwingine tulikuwa tunakaa na yeye maana. So nikamwambia huyo mtu mimi tulianza, tukaendelea, tukafika wapi, kukaenda aje. Akaniambia, "Na ukavumilia?" Akamwambia, "Eh." Na unakaanga ni kama hakuna kitu alikuwa anakufanyia. Eh. Gentleness. Alisema, "Ninawatuma katika umbwa mwitu. Kueni kama njiwa." Yaani ngalita kabuli tu. Wao na hebu hiyo tongangoso. Mm-hmm. Lakini yeye ndiye anatongoengoso kazi. Ndio yoni njendo. It is gift of humility. It gives you gentleness. Amen. Patience. Amen. Na kindness. Kindness is that ability to overcome selfishness. Let me tell you, there are three kinds of people you need to be very careful when you are mingling with them. Number one, they are wicked people and you cannot avoid them. They will be in your life to test your humility. Mm. Wicked people. Number two, wanaitangwa selfish people. Mm-hmm. Selfish people. They want everything to be centered to them. Everything they want to determine what is coming. Yani wao, they just selfish. Yani want selfish what wanaonanga everything good. They deserve it. Mm-hmm. Amen. Amen. Selfish people. And then now kuna watu wengine nao wanakuanga people of no influence at all. Wanaitangwa neutral people. They look like they are neutral. They are not here. They are empty people, if I may call them so. They are empty people. Those people are very dangerous when you are living with them. Because they may corrupt your humility. Mm-hmm. Wicked. They want to manipulate everything
They want everything. If you are making a decision in your leadership, they want you to consider their opinion. Mm-hmm. Because they are wicked. They are driven by their own ambitions and passions. Mm-hmm. They are these other guys, nimewaita, selfish. Nika kiti kazuri, nipatia kiti ya mbele. Chakula nipakuliwe kwanza. Soda nifunguliwe kwanza. Nini niwekwe hapo? Committee niwekwe kwa hiyo. They want to be everywhere, selfish. Because they have their own. Lakini nao wale, wengine nao watatu nimesema, they are empty people. Mm-hmm. They can be fed by with anything. Ukileta nzuri, they are fed. Because they are empty, they don't have anything. So those guys, in matters of destiny, they are very, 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 very dangerous people. Nimesema watu waine, iyo kitu unaeza enda ukaa hivyo, uitathimini peke yako. Wicked, selfish, na empty people. Watu, you cannot avoid them in your life. Mm-hmm. But if you are humble, God is going to make you to escape from their traps. Amen. Mtu empty akikutana yule aambiwa wewe ni umbo atasema yeye ni umbo. Akutana mwingine pale aambiwe huyu ni prophet atasema huyu ni prophet. They are empty. They are just carrying whatever. Ni tome they weke ama uta no yali. Kaweke yake uno yali. Kaweke ama dhanga no yali. Kaweke ama bia no yali. Na kuombea usikue empty. Amen. You will never be empty in Jesus' name. Amen. I rebuke the spirit of selfishness out of your life. Amen. And every wicked friend around you, may God kick them out of your life. Amen. I know they want to corrupt your humility, but they will never succeed in Jesus' name. Amen. Someone say amen. Amen. Ephesians chapter 4 verse number 2. I'm still talking about the humility that promotes. Advantage of humility. Inasema hivi, be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Muenda hima wanyeke. Yani, humility is a lifetime practice. Anasema muwe wanyenyekevu daima. So usinyenyekee leo na kesho tunakuona hauna humility. Ukianza the journey of humility, it has no end. Amen. It is everlasting. It is eternal. Amen. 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 Muwe wanyenyekevu daima, na kama mtakuwa wanyenyekevu daima, basi tutaona hizi vitu. Wapole. Muwe wapole na wenye saburi. Wenye saburi. Saburi, what is saburi? Yangu imesema saburi ni gentleness and then patience. Ndio hiyo. Vumilianeni. Na pia muki vumilianeni. Mkivumiliana. Nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi kwa nyinyi. Kwa mapendo. Na kwa mapendo. So humility ikiwa ndani yako, utatuvumilia tukugonge tusikugonge, utatuvumilia tu. Angalia mtu mwambie utanivumilia tu. Utanivumilia. Sema amen. Amen. Number 7, advantage of humility. Humility makes one to grow in grace. Hiyo ni inafanyanga mtu ile docket Mungu amempatia, ile assignment Mungu amempatia, inamfanyanga aendelee ku grow in that. Unaendelea kila siku tu una advance. Na ndio hiyo tulikuwa tunasoma James chapter 4 verse number 6. But he gives us more grace. Hebu nisome hapo James chapter 4 verse number 6. God opposes the proud but shows favor to the humble. So the more you humble yourself, the more you gain favor. And the more you gain favor, the more you are advantaged in matters of growth. Lakini nehema tuliopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Kama maandiko yasemavyo. Unasikia vile imeanza kusema? But he gives us more grace. That is why the scripture says God opposes the proud but shows favor to the humble. Lakini ameanza kusema but he gives us more grace. Grace. Because if there are people with grace, others with more grace. So if you want to have more grace, be humble. Amen. Have humility. Amen. Grace will keep on multiplying. Amen. Number 8 and the last one. The advantage of humility. Humility brings wealth and honor. Humility brings wealth and honor. Proverbs 22, verse 4. Humility is the fear of the Lord. Its wages are riches and honor and life.
So anybody who is humble, hizi vitu atakosa. Number one, riches. Number two, honor. And number three, life. Brings wealth, honor, and life. Proverbs 22, verse number 4, tunapomalizia. Proverbs 22, verse number 4. Ukinyenyekea na kumcha Mwenyezi Mungu. Ukinyenyekea na kumcha Mwenyezi Mungu. Utapata tunzo. Utapata tunzo. Nafaka, heshima, na uhai. Utapata tuzo vitu ngapi? Tatu. Ya kwanza umesema? Nafaka. Fanaka. Yes, should be fanaka. Utapata fanaka. Heshima. Heshima. Na uhai. Na uhai. Today I want to pray for you to get those three things. Mm-hmm. Do you want the wages of humility? Yes. Do you want the rewards of humility? Yes. I pray in the name of Jesus. Amen. By the authority of scriptures. Amen. Proverbs 22 verse number 4. Amen. May you receive riches. I receive. I say may you receive honor. I receive. And may you be roundabouted by life. I receive. In the name of the Lord Jesus. Amen. Nataka usimame na miguu yako uombe hizo vitu vitatu. Umwambie Bwana, I decide to be humble. Please give me the wages of humility. Give me riches. Give me honor. Give me life. In the name of Jesus, begin to pray. Somebody inua mikono, anza kuomba haya maombi ukimwambia Bwana, nimechagua kunyenyekea na kumcha wewe Mwenyezi Mungu. I pray that you are going to give me fanaka, you are going to give me riches, honor and life. Pray that prayer in the name of Jesus. Make sure you are praying, because that is what you need. That is what we need. When you have humility, then God is going to reward you. The wages of humility are riches, honor, and life. Father, we pray in the name of Jesus, as your servants, as ministers of this altar, we ask for the wages of humility. We have heard from you. We have received your word. That humility has got so many advantages. We choose to be humble. Father Lord, in the name of Jesus, give us riches. Give us honor. Give us life. We need to see life in our ministries, life in our families, life in our businesses, life in our projects, life in our finances. Lord, in the name of Jesus, we desire the wages of humility. Oh my God, praise somebody. Mwambie Bwana akupe heshima, akuheshimishe hata kwa maadui, akuheshimishe kwa wanaokudharau, akuheshimishe huko kwa familia, akuheshimishe kule kwa kazi, because that is the gift, that is the wages. Hiyo ndiyo mshahara wa watu ambao ni wanyenyekevu. Amesema atawafanikisha. Mwambie Bwana, give me honor. Niheshimishe Bwana, nipe uhai. Oh, chochote ninafanya, chochote ninaanzisha, kiwe na uhai. Unipe kufanikiwa kwa huduma, kwa uongozi, chochote ninafanya. Oh Lord, I pray by the avenue of humility. Give me success by the avenue of humility. Give me honor. Reward me with honor. Incubate me with honor. Anoint me with honor. In the name of Jesus. Shalibra haso kapayagata. Lekata kaparaboshi katayandaraba. Maso paragadiyata lama shende legede. Hiyo maombi unaona unaomba hivyo. Inaanza kufanya kazi kuanzia leo. I speak by the Spirit of God. There are three things. They are going to be activated over your life. I pray by the anointing and by the direction of the Spirit. Receive success in the name of Jesus. Receive honor. May you be honored. May you be respected in the name of Jesus. My Father, I pray for my viewers. I pray for my listeners. Wherever they have been following us from, may they have life. Life and life in abundance. Whatever they do, life in their lives, life in their bodies, life in their businesses, life in their finances, life in their academics, life in their careers, let there be life. In the name of Jesus, we bless your name. We exalt you. We honor you. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen and amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimenena neno lako kwa watumishi wako. Umenituma niongee kuhusu humility and what is the advantage of humility.
Umeongea mambo kama nane na baba wa mbinguni tumeona hata faida ya kuwa humble. Umesema the wages of humility are riches, honor and life. Father, I pray in the name of Jesus, tunapotoa sadaka zetu, tunapokea riches, tunapokea honor, tunapokea life. I pray for everybody who is going to connect kupitia sadaka zao. Na mtu yote amesikia message hii, umbariki na hizo vitu vitatu. Mpatie ufanisi, mpatie heshima na mpatie uhai katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane ya kwamba unayeinua, ukiinua kuna wa kushusha. Na kushukuru maana maombi haya na ibada hii na sadaka hizi zimekupendeza. In Jesus name we pray and we believe. Amen and amen. Sema inapotoa sadaka yangu, inapotoa sadaka, ninapokea ufanisi, inapokea ufanisi, ninapokea heshima, inapokea heshima, ninapokea uhai, inapokea uhai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Leta sadaka yako, weka hapo, mwambie Bwana, nimepokea your message and I declare that my life will never be the same again in the name of Jesus. Na hapo nyumbani unaweza ukaituma sadaka yako kwa M-Pesa number 0712847445. Unapoituma pale itakuwa imefika kwa haya madhabahu. Na mimi nakuombea ibada ya leo, Mungu akupatie vitu vitatu. Akupatie respect, akupatie riches, akupatie life in Jesus name. God bless you so much. Tunakutana tena kwa ibada ya pili saa 5 sharp. God bless you and bye bye for now in Jesus name. Let's appreciate our good people kule online.